my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou. Then sings my soul, then sings my soul, my Savior God to thee. Tulivyo, lakini jioni leo twasema pokea sifa na utukufu na heshima ni zako milele na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tumpe Bwana makofi mazuri ya shukrani. We can do it better than that. We can give God the praise. Hallelujah. Amen and amen. God bless you. We may take our seat in the presence of the Lord. We want to welcome even those who are online in the service. And as we continue, we thank God that he has been faithful to us. Tumepata nafasi ya kuomba maombi kama vile Mungu ametusaidia. Na tunashukuru kwa sababu ya kibali chake. Jana tulikuwa na mambo kadhaa ambao tulitazama. Tulikuwa bado katika kitabu kile tulianzia, the book of Job, chapter number 3. I quoted the verses from verse number 1. The Bible says, and Job cast his days. Job akalaani siku zake, ama siku ya kuzaliwa kwake. Na mstari wa 8, kama tulivyoona, alisema, na wale wanajua kuilaani siku, na wakuja wailaane. Praise the name of the Lord. Kusudi la Job la kusema wanao laani siku wakuje ni kusema kuna watu wanaweza simama wakaraani siku wakairaani. Na siku nilisema si masaa ati kwamba ukaweka this 24 hours ndizo zimeraaniwa, lakini kilichoko katika kulaaniwa kwa siku ni habari ya badiliko katika ulimwengu wa rohoni. Praise the name of the Lord. Siku kuwekewa mipaka, siku kuwekewa maneno. Hallelujah. Siku kutangazwa vile itakuwa. And I left it when I was reading the book of Genesis chapter number 49. Na mnakumbuka nikawaambia Yakobo aliwaita wanawe, akawaambia kujeni watoto wangu, kaeni hapa nimwambie mambo yatakavyokuwa siku zenu za mwisho. Praise the name of the Lord. Na akasema ya kwamba siku zenu za mwisho hivi ndivyo zitakuwa. Wewe fulani maisha yako yatakuwa hawa. Nikawaambia from the beginning, one of the things you will see is about Reuben. He was the firstborn of his father. Praise the name of the Lord. Na baba yake akasema, Reuben hautakuwa na mafanikio. Prominence imeondolewa kwako. You were supposed to be prominent. Kwa maneno, akaondoa prominence, akamushusha. Praise the name of the Lord. Kwani katikati ya Isaka na katikati ya Yakobo na Esau, difference ilitoka wapi? The difference was made by a declaration. Hallelujah. So nikasema ya kwamba some of the declarations ambazo ni muhimu kudeal nazo ni declaration ambayo inatokana number 1 katika majina. Majina yale mtu anaitwa. Na jana tuliweza kushughulikia mambo kadhaa. Number 2 nikasema ni maneno yaliyonenwa unintentionally. Kuna watu wengi huongea kwa sababu mtu amekasirika, mtu alikuwa
ameona vibaya akasema maneno na maneno yale ni muhimu sana kuyaondoa katika anga, particularly as far as it concerns your days. Praise the name of the Lord. Kuhusu siku zako, ni maneno gani yalineno? Kuna mtu anaweza kuwa alikasirishwa na wewe, alikasirishwa na jinsi unafanya mambo. Mwingine mnafanya kazi na yeye anaona wewe utani overshadow, anaanza kuongea maneno. Mnafanya biashara na mtu, mtu anaanza tu, hata unajua mtu anaweza kuja, hey, anaambiwa tu, hey, fulani vile tunamuona, kai tunaona akienda bali. Yule mtu kinyongo, wivu unamshika. Anaanza maneno, hey, sasa because angasijui amefanya, sijui kama ajui amenunua hiyo kagari, hajui hiyo gari inaweza enda imuue. Maneno yanaanza kunenwa. Maneno ambao wakati mwingine they are just unintentional. Praise the name of the Lord. Kuna maneno niliita maneno ya watu wenye mamlaka. Mamlaka nikasema kuanzia mzazi, kuanzia mtu ambaye amekuajiri, mtu ambaye ana mamlaka juu yako. Praise the name of the Lord. And I was just laying the foundation. Kuhusu kwa nini tunasema bariki siku zako? Kwa nini tunasema blessing our days conference? Praise the name of the Lord. Kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuwa wamenenea siku yako, wamenenea maisha yako, because your days concerns you as a person. Hallelujah. Concerns you and whatever is given unto you. For those who are here in the first days, nilisema it is all about who you are according to the Lord. Ili yule Mungu alikumba, your day carries your purpose. It carries who you are. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku yako ikianza kunenewa, ni nani ananenewa? Uweza wako, nguvu yako, mamlaka ile uko naye. Haleluya. Ukitazama Yakobo katika ile maneno niliwaambia, utagudua alinena kuhusu maisha ya watu hawa, mambo yale yangewapata, kile wangefanyika na kile hawangefanyika. So if you are not careful about your days, some can speak and hinder your progress, hinder your ability. Mtu ana overturn vile ungekuwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Esau was a firstborn, but eventually what did he become? Not a firstborn. And what is the change, or where did the change come from? A word that is spoken by the father. Na baba yake alimwambia, kuna mtu amekuja mbele yako, nimekula chakula chake na nimembariki, na atabaki amefanya nini? Amebarikiwa. So ni vyema wewe ambaye unakaa katika nyumba ya Bwana, usiketi tu na kusema ya kwamba unajua ni Mungu amepanga. Jeremiah 29 verse 11, I know the plans I have for you. Yes, God has a plan for you. But if those who know how to cast the days go before you and cast your days, you might find yourself struggling even in the areas you are supposed to excel. Can I repeat myself again? You may find yourself struggling in the areas you are supposed to do what? To excel. Mahali pale unastahili ufanikiwe, ndio unaona unang'ang'ana. Hata kitu iko kwa akili unaweza, unakuta kwamba hakifanyiki. Blessed be the name of the Lord. Hakikosi kufanyika kwa maana hauna uwezo. Kuna mtu amegeuza mambo na ameyageuza katika kunena. Blessed be the name of the Lord. Between Rahab the harlot and Rahab the Israelite, what transformed that woman who was a harlot to become a woman who carries the genealogy ambayo ilimuzaa Kristo? Ni maneno tu imebadilisha kila kitu. Yeah, you wale spies wakamwambia, if you don't report what we have done, if you don't sell us to your people. Hallelujah. Kama hautatangaza sisi tulikuwa hapa, kama hautatuambia wewe na nyumba ya baba yako utafichwa, hautakufa wakati wengine wanakufa. Look at this. The issue of dying is not in the sword, it is in the words that are spoken. Somebody lift up your hand and say, oh God, help me to bless my days. I wish you can say it better with a voice of understanding. Say it again. Oh Lord, help me to bless my days. Hallelujah. Kuwawa kwa Rahab ni hakika, because she is a Canaanite. But kuna mtu amesema neno akamwambia, you will not die. Glory be to God. Na aliishi na akaingia katika Israeli. Mimi nasema katika jina la Yesu, maneno yale yametamkwa ambao yanatupinga, tuna uwezo wa kunena maneno tofauti, na yale yanayotupinga yaondoke na tupate njia ya kusurvive. Hallelujah.
Oh, glory to God. You know, there are times when a God gives a revelation and an understanding that you should get to understand. Hallelujah. Ati kwamba mtu ambaye ni kahaba, mtu ambaye anasaidi, unajua hata hakusaidi kuishi. The first place, ni vizuri ujue kwamba kahaba alikuwa na uawa, sidio? Kwa hivyo huyu mtu hata without sisi tunakuja, unasaidi uwe umekufa. Lakini can you imagine, maneno alionenewa yalifanya nyumba yake wakati nyumba zingine zinaanguka, yake ilibaki imesimama. Na maneno yale ni waambie, hayakunenwa na Mungu, yalinenwa na wanadamu. Can you get a revelation? It was not spoken by God. It was spoken. I think it is better for us to go to the book of Joshua. Because at times we may speak words, alafu mtu anashindwa, na hiyo iko kwa Bible gani? Bwana asifiwe sana. In the book of Joshua chapter number 2, ukisoma utagudua vile watu walitumwa. Praise the name of the Lord. Let us look at verse number 8 downward. Before the men lay down, she came up to them on the roof. Ni kuwaficha na awaficha. Kabla hawajaficha, awafunikie. Akawaambia, agalia kwa sababu nataka uone the difference you can make by your own words. You can make a difference in your life by what you speak. Praise the name of the Lord. This is the beginning of a new season. And we are supposed to speak something concerning the season we are getting into. Concerning the year that we are supposed to have. 2021. What kind of an year shall it be unto me? Glory be to God. Na hapa sasa hebu niwaambie. Sasa hapa ni kila mtu na ubinafsi wake. Sasa hapa usitupende, jipende kwanza. Hata Biblia haijasema unipende kwanza. Inakwambia unjipende, alafu sasa ndio baadaye utajua utanipenda namna gani. Hebu achana na watu, hebu jiangalie ujiulize, maisha yale nimeishi 2020, nataka 2021 ikae namna gani? Ninataka kukutana na nani mbele yangu? Ninataka kukutana na nini kule ninaenda? Haleluya. Akaja yeye mwenyewe. Na hakujali vile kunasemwa, na vile hebu sikiza vile anasema. I know that the Lord has given you the land. Unasikia? Bwana amewapa hii nchi. Akamwambia, and that the fear of you has fallen upon us, and that all of the inhabitants of the land melt away before you. Yani watu wanayeyuka berezeni. Huyu ni mtu anaongea. Akasema mstari wa 10, for we have heard how the Lord dried up the water of the Red Sea before you when you came out of Egypt, and what you did to the two kings of the Amorites who were beyond the Jordan, to Sihon and Og, whom you destroyed or devoted to destruction. And as soon as we had it, our hearts melted, and there was no spirit left in any man because of you. For the Lord your God, he is God in the heavens and above and on the earth below. Hallelujah. Bwana Mungu wenu ni nani? Ni kinywa chake kinanena. Kinywa cha kahaba. Na ndio nataka uelewe ya kwamba uweza wa kinywa chako ni mkubwa. Unaweza geuza historia ile umekuwa naye. Uwe na a different story. Somebody say my story will change. Somebody say 2020 is my history. There is my future in 2021. And that future ni wewe utaiumba. Ni wewe utaitengeneza. Hallelujah. Number one, ningetaka uwe kama Rahab, ambaye anaweka Mungu. Anasema Jehovah alifanya mioyo yetu kuyeyuka. Jina na Bwana libarikiwe. Akamwambia namna gani? Now then please swear to me by the Lord that as I have dealt kindly with you, you will also deal kindly with my father's house, and give me a sure sign that you will save alive my father and mother and my brothers and sisters and all who belong to them, and deliver our lives from death. Praise the name of the Lord. Yani, can you imagine my deliverance as Rahab the harlot? The deliverance of my mother, the deliverance of my father, the deliverance of my brothers and their household is in the hands of what I speak. Amen. Ah, Bwana sifiwe. Si Mungu akupa ufunuo ya kwamba maneno ya kinywa chako yanatosha kubadilisha historia vile ilikuwa inakwenda. Maneno ya kinywa chako yanaweza badilisha mkondo wa maisha yako. Mtu aseme maisha yangu yanabadilika. Sema mkondo wangu unabadilika. Praise the name of the Lord. How my life is and how my life will be will change because of the words that I am speaking.
Haleluya. Maneno yale ambayo ninanena, mambo yale ambayo ninayazungumza, yanaweza kubadilishwa kupitia kinywa changu. Glory be to God. Hallelujah. So, let me make you understand something. Akasema ni ahidieni, niambieni, ni kuomba anaomba, ni maneno anaweka, future yangu vile itakuwa. My mother will not die. My brother will not die. My sister will not die. Si leo Mungu akusaidia upate ufunuo. Mbona kahaba awe na ufunuo, watoto wa Mungu wakose ufunuo? Jina la Bwana libarikiwe. Yeah, Bible zake. Glory be to God. Hallelujah. So, wewe usijali na hiyo maneno ya wengine. So, brother and sister, hear me. Yani kuna mtu hapa ni malaya. Hata si huwa nawaambia, huyu mama si ati alikuwa na haja na hawa watu. Ni customer wagapi? Wawili. Lakini in the process ya kuona customer, mama alipogudua ni nani hawa wamekuja kama customer, story ikabadilika. Akaondoa makastoma, akawachukua ni watu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na hii pia hapo kuna fundisho lingine. Unachukua watu namna gani? Unajua hata sasa naweza kukutabiria hapa nikwambie vile mwaka utakuwa. Unachukulia namna gani? Unajua kuna mtu tu atachukulia pastor no, ndivyo tu huwa anatuambia mwaka ukianza. Na utabaki tu mahali umekuwa. Lakini huyu aliwaamini hawa ni watu wa Mungu. Hiyo ni mafundisho ya siku ingine. Jina la Bwana libarikiwe. Akawaambia sasa, ninaona nyinyi ni watu wa Mungu. Na Mungu wenu ametutisha paka tumemeo tumioyo. Tunajaribu kufikiria, tunaona hatuwezi survive. Lakini akasema ya kwamba, praise the name of the Lord, as much as the situation is like that, akawaambia ya kwamba, my life is in your hands. Swear to me by your God, I will not die. Can you imagine, anasema maneno yale nitaogea na nyinyi ogeeni maneno. Hallelujah. Sasa hapa tumekutana grupu mbili. Grupu ya nyinyi ambao nataka muongee maneno yale mungetaka na kule mbele. Mwaka huu wa 2021 unataka uwe which kind of an ear? What kind of an ear? Ni mwaka unataka ukutolee nini? Huyu alisema let my family be delivered. Si mwaka huu simame utabiri ya kwamba wewe mazishi ya familia umemalizana naye. Hakuna mtu atakufa. Na by the way, wapendwa, usitishwe ati kwamba unajua kuna watu hata tukiogea habari ya kunena maneno, mtu anaangalia so many factors mpaka anaona nikinena ni kama naweza sema alafu ikose kuwa. Juu unajua watu wanasafiri na magari alafu nasikia imeaguka na watu wamekufa siku hizi, ma accident ni nyingi. Watu wanaenda hivyo, unasikia ati sijui kulifanyika na mtu akakufa tu hivyo. Saa nyingine mvua inanyesha kubwa inabeba watu. Ni wapi pameandikwa watu wenu ndio wakubebwa na mvua? Ni wapi pana neno limewekwa sheria ya kwamba familia yako ni lazima kuwe na mazishi kila mwaka? Can you become like Rahab and say four people will die? Hakuombea the whole city, maana of course haige kubalika. Lakini alisema kuna watu wa nyumba yangu. Hawa watu wataagamia, wengine wakigamia. Blessed be the name of the Lord. Kinywa chako ninajaribu kukufundisha kina uwezo wa kuweka mipaka. Can you secure 2021? Can you secure your ear and declare in this year 2021 I will survive. Hallelujah. Economy ikue ama ikose kukua, my economy will not change. I am not depending on the Kenyan economy. I am depending on God. Hallelujah. Aliye keti juu sana katika bingu, na hata dunia ni yeye anaitawala. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo katika hii mwaka wangu vile utakuwa, sitaangamia wengine wakiangamia. And it is good to face fact. I don't deny there are people who are gonna die this year. Because even as we are talking, there's somebody who is dying somewhere. It might not even be very far from where you are. Inawezekana hata kufe mtu na huko. Lakini you can secure your life by your own petition that you make before the Lord. Na leo tutafanya matangazo aina mbili. Number one, there is a petition. Ujiobe mwenyewe. Uombe kile ungetaka kuwa nacho. Hallelujah. Number two, kuna maneno ninaita declarations. You put boundaries and markers. Hallelujah.
Niliwafundisha another time in the book of Job. Biblia inasema ya kwamba ni nani aliyeiwekea bahari mipaka? Akaiambia hautavuka hapa. Hautapita huu mpaka. The sea can have a boundary by the word. Ni Mungu aliambia utafika hapa. Biblia ndivyo inasema. Kama bahari haijawekewa mipaka na mchanga, si vile dunia imeinuka. Hallelujah. Hapana, ni Mungu aliiwekea mipaka akaiambia hautafanya nini? Hautavuka hapa. Amen. Maji yote ya dunia yanaishi yakiteremka baharini na haipandi. Wewe ask yourself, if God did not set a boundary, bahari ingekuwa ilitua overwhelm. Maana maji yote inateremka kule. Praise the name of the Lord. Sasa wapendwa, ni vizuri tushike hili neno ya kwamba no matter how much water goes to the ocean, because a boundary was set, it cannot go beyond. Kwa hivyo nina uwezo kwa sababu niliumbwa kama Mungu. Hallelujah. Rahab akamwambia niwekeeni ahadi, semeni neno, maana mkisema neno sitakufa. I will not die. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kwa nini tujidharau? Kwa nini tuangalie kana kwamba vinywa vyetu ni kitu bure tu? Maneno ambayo tunasema ni kitu cha kawaida. Hapana, weka mipaka kwa maneno. Sema mimi mwaka huu nitakuwa na baraka. Mwaka huu nitakuwa na uzima. Mwaka huu nitainuka. Mwaka huu nitapumua hewa isiyo na mabishano. Mwaka huu nitapumua hewa iliyo na neema. Hallelujah. Mwaka huu nitaingia katika eneo ambalo nitakuwa na kibali katika yale ninafanya. Niende kazini, I'll have favor. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaingia katika mambo mengine, hebu tusimame mbele za Bwana. Na leo nataka tuwe na nafasi dakika kama 10 za kusekiwa maisha yako na kusekiwa familia yako. By two things. Nimekuambia two things. Number one is a prayer of request. Uambie Mungu naomba unipe maisha yangu. Sina muda mwingi wa kueleza mambo mengi, lakini ukitazama katika kitabu cha Esther, praise the name of the Lord. Kitabu cha Esther. I believe this should be in chapter number 5. Esther aliambia mfalme hivi. Mimi tumeuzwa na familia yangu. Praise the name of the Lord. Tumeuzwa na hii ni actually ni katika sura ya 8. Akamwambia tumeuzwa na familia yangu. Amen. Akamwambia please, wacha maisha yangu yawe ya dhamani mbele zako. Ili uniokoe mimi na nyumba yangu na familia yangu. Akapetition mfalme, mpaka mfalme akauliza unataka nini? Akasema mfalme, naomba ukubali sisi Wayahudi tuandikiwe barua ingine ya kwamba hatutauawa. Praise the name of the Lord. Hiyo story si inafanana na ile ya Rahab. Kwa maana anasema najua mtatuua, lakini naomba mimi na nyumba ya baba yangu tusifanya nini? Tusiuawe. Mimi na baba yangu na mama yangu na ndugu zangu na watoto wao na bibi zao. And I wish my families would know. I wish our families would know and respect work of wetu and respect imani yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Can you imagine tukiwa hapa tuna uwezo wa kucheji vile familia itakwenda mwaka huu? Si uweke imani kubwa, si uinue tu imani yako kidogo. Utangaze mwaka huu ati udiguthie madhiko, sitaenda kuzika mtu mwaka huu. Hallelujah. Mwaka huu sitaenda kuitwa mchango wa mtu mgonjwa aliye hospitali katika nyumba yetu. Okay, nyinyi hamuna shida, mutachanga. Okay, changeni. Mimi nimekataa michango ya watu wagonjwa wakiwa hospitalini, wengine wako mahututi. Niliwaambia hata corona ikuje strain 40 zile zitakuja. Mimi nina uhakika we will survive in the name of the Lord. Na uache kuwa na mashaka ati unasema sasa unajua pasta kuongea hivyo na unajua corona imeenea. Corona imeenea kule, inaenea na hata ikitaka kusonga isonge, lakini inaweza songa na huko kwingine, si lazima ikuje kwetu. Hallelujah. Si lazima ikuje kwangu, si lazima umasikini ambao utakuja ufike kwetu, sababu hakuna mahali pameandikwa mlango wa umasikini unapitanga kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Siniwaambie hii testimony kabla hata hatujaomba. My sister huwa nawaambia aliyekuwa ananifuata, ndiye aliokoka mbele yangu rather. Na wakati aliokoka mimi akanivuta mpaka nikaingia kanisani nikaokoka. Nawaambia my sister aliniambia hivi, bro, si tuanze maombi tuombe familia yetu. I thank God for my sister.
Bwana asifiwe sana. Hata kama hayuko leo aone kile Mungu alifanya. I wish, huwa anasema I wish he was there. Aone utukufu Mungu alileta. Maana aliniambia si tuombe hii familia yetu. Tukaweka siku ya maombi. Once per week we were praying for our family. Tunafunga chakula, tunaomba. Mungu tusaidie. Tunafunga tu tukiombea familia. Hallelujah. Akaniambia ni maombi itatusaidia. Na huwa nawaambia, sometimes people may take it like a joke, but it is not a joke. I remember baraka ile kubwa ya kwanza tulipata ni mama yetu alienda mahali kwao nyumbani kwa shosho, akakuta kuna tupusi tumezaliwa, akakuja na kapusi kamoja. That is where life began to turn. At least kwetu kukawa na mnyama wa kwanza, alikuwa paka. Praise the name of the Lord. Mnyama wa pili alikuwa my brother, akaenda mahali kwa rafiki yake akakuta mumbwa imezaa na yeye akapewa kadogi. Hallelujah. But life was moving. Amen. Change ilikuja. Baada ya hiyo baba yangu akaenda akanunua kuku sijui ni wapi. Kaleta nyumbani. Kuku walizaana mpaka maneiba wanakuja kuuliza, "Kwani mnafanyaga nini na hizi kuku?" And there was nothing. But I remember the prayers. Hallelujah. I remember that we were praying and God was at work. Praise the name of the Lord. Kinywa kina uwezo. Maombi haya ninakwambia uombe. Uambie Mungu, I petition for my life and the life of my family. Hallelujah. Naombea maisha yangu ya kifedha na maisha ya familia yangu. Ya kwamba hakuna mtu atakuwa obaomba katika familia yetu mwaka wa 2020. 2021, sorry. Hakuna mtu atapita na kabakuli akisema saidia, saidia. Hakuna mtu atanipigia simu akiwa polisi akiniambia sijui nitumie tu pesa. Hakuna mtu atatumia ka message. Hakuna message nitapata hata kwa my brothers ati inataka pesa maana kuna mtu amekwama hospitali. Come on, hallelujah. May you believe in God. And I pray that God will impart you with the faith that I have today. Siniwaambia mwaka uliopita hakuna mtu atatuombea corona. Na imekuja kuwa. Na hatuombei hata mwaka huu. No, hatuombei mtu kwa sababu ya corona. In this church you will survive. You will be secure. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndio nilikwambia hata kama unakuanga na mipango ya Sunday, wewe pangua ya kesho. Kuja. We are entering into a covenant with our God. Mwaka huu utakuwa mwaka wetu. Mwaka huu, hallelujah. Mwaka huu, huu ni mwaka wa baraka. Ni mwaka wa ushindi mkubwa. Ni mwaka wa kuinuliwa na Mungu. So as you get into prayer, don't pray like somebody who is saying in case ikue ama ikose kuwa. Mungu ukinibariki ni sawa, na hata ukikosa kunibariki nitapokea tu, maana ni wewe unapeana na unapeana kile unataka na kule unataka. Mimi nataka kupewa kile nataka. Nataka kupewa kile ninaona kinanisahidi. Sijui kama tunaelewana. Rahabu hakusema na in case muone ni sawa, mkiniacha niishi, in case muone inawezekana my husband, sina husband, niko na you know. Na my brothers, unajua, hawakuagi wabaya sana, si hata kama mimi. Na my mom, tafadhali naomba, mkiona inawezekana mpate hiyo space, tafadhali naomba. Alisema naomba hivi. Baba yangu, mama yangu, brother yangu ambaye anaitangwa Joa ama anaitwa nani, na my sister yule mdogo, na watoto wao, naomba kwamba watakuwa secure. I want you to believe the word of God. You can secure your family. You can secure your resources. You can secure your blessings. Come on, somebody get into prayer. Na nataka uingie katika maombi ya kuomba. Itisha maisha ya watu wako. Itisha maisha ya familia yako. Dai maisha ya watishi wale Mungu wameweka katika nyumba yenu. Watu wale Mungu wamekupatia. Can you ask for them in the name of the Lord? Can you secure them through prayer? Waambie Bwana, Bwana, nihifadhie ndugu zangu, nihifadhie mama yangu, nihifadhie baba yangu, nihifadhie watu ambao umenipea katika jina la Yesu Kristo. Somebody just pray for them. Waombe katika jina la Yesu. Kaana kama vile neno linasema, Bwana, ya kwamba Rehab aliomba, akaomba maisha ya jamii yake, akaomba uhai wa watu wake. I also make a prayer in the name of Jesus Christ that my father and my mother will be secure. My brothers and sisters will be secure. My life will be secure in your presence in the name of the Lord.
My sons and my daughters will be secure in the name of the Lord. Makaraba gandereba solabazanda. Natangaza siku ya leo. Mauti ambao hunyemelea watu. Mauti ambao hunyemelea katika familia. It will not stride in my family. In the name of the Lord, I declare my sons will be secure. My daughters will be secure. My brothers will be secure. My mothers will be secure. In the name of the Lord, my fathers will be secure. Rapakamena kosalibo zande. Repasalama katarabazanda. Natangaza siku ya leo ya kwamba uhai wao utakuwa secure. Ya kwamba mioyo yao itakuwa secure mbele zako katika jina la Yesu. Hawatakatwa, hawatakatwa, hawataondolewa. Makaraba ganda rababozande. Remasela kotarababozanda. Ramena kotalibo zalimazando. Repasela la makatarabazande. Ramana katela la bozaya. Bwana hawataangamia. Bwana hawataangamia. Hata kama kuna mambo ambao huvizia watu, ambao hutokea ghafla, natangaza kwao hayatafanikiwa. Kwao mambo haya hayatafanikiwa. Kwao maneno haya hayatafanikiwa. Matendo haya hayatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. E kama kotalibo zalima zande. Lepa na katala mazaya. Hata kama kuna mipaka iliyowekwa kinyume chao, kama vile Esta aliomba uhai wake na uhai wa nyumba yake, ndivyo nami ninaomba uhai wangu na wa familia yangu. Ikawaje kuna magonjwa, ikawaje kuna mateso, ingawaje kuna vita, ikawaje kuna mabaya, ikawaje kuna maovu, natangaza siku ya leo, let my people be secure. Let my people be secure. Let my family be secure. Etama kosoli baganda. Rama sala katobo zande. Vile historia ya Yakobo ilibadilishwa na maneno, vile alivyogeuza historia ya Ruben na maneno, vile alivyogeuza historia ya Joseph kwa maneno, natangaza hivyo hivyo ndivyo yatakavyokuwa. Ya kwamba Bwana makatela kose rosaganda ramakate rema sana bazanda. Historia yangu itabadilika. Historia ya uzao wangu. Historia ya watoto wangu. Makatela labozande remakatara bazala bayanda. In the mighty name of Jesus, I declare today, let the name of the Lord be upon us. I declare today, let the grace of God be upon us. I declare today, let the name of the Lord be upon them. Let the power of God be upon them in whatever they do, in the process they go to my Father. Makorobo gandere babosai. Remasela la kota ramana masea. Remasakara bagande rebabo zaira. Neno lile ambalo umelisema, naomba liwe katika maisha yao. Naomba mazuri yawe katika maisha yao. Naomba kibali chako kiwe katika maisha yao, katika jina la Yesu. Lord, I bless your name. Lord, I give you glory. Lord, I give you honor because you're gonna secure them. You're gonna hold them in your favor. You're gonna hold them in your power. In the name of Jesus Christ. Makasala katarababo. Shaleme katarababo zande. Remana katalabazaya. Ramana katalalamu zande. Remasala kataramama shandela. Oh my God. I release your favor. I release your kindness. I release your grace. I release your masses, oh God. Bwana Mungu, nasema kibali chako juu yao. Ebo tangaza mambo yale ungetaka katika maisha yao. Weka zile vitu unataka katika mwaka wako. Weka baraka katika mwaka wako. Weka neema katika mwaka wako. Weka fedha katika mwaka wako.
mwaka wako. Weka afya katika mwaka wako. In the name of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I declare the dedication of God. The dedication of God. In the year 2021. I declare that we shall celebrate. We shall rejoice in the Lord. Ina mukasala bagande. Ina makatala bazande. Rama mama kata rama namasala babazahe. In the name of the Lord. Reka kata rama namashala babazahe. Makasala bazenda. Reka kata rama namashala babazahe. My Father, thank you, Father. We worship you. We give you glory. Sikiza kidogo. Sikiza kidogo. Keti tu dakika moja na ufungue katika kitabu cha Esther. In fact, today is more of a declaration day, more than a teaching day. So we will do more of declarations because I believe in the power of the words ambao tunanena, maneno ambao tunayasema, maombi yale ambao tunaomba, matangazo ambao tunatangaza ni ya muhimu sana kuhusu 2021. Praise the name of the Lord. You know, Esther chapter 8, na nataka tuangalie verse number 5. Esther rose and stood before the king and said, if it please the king, and if I have found favor in his sight, and if the thing seems right before the king, and I am pleasing in his eyes, let an order be written to revoke the letters devised by Haman the Agagite, the son of Himadiah, which he wrote to destroy the Jews who are in the provinces of the king. Unajua Esther amepata kibali mbele za mfalme, na mfalme amemwambia hautakufa, maisha yako iko sawa. Lakini akasema mfalme, wacha tusiache tu ya kwamba umesema. Kuna barua ilikuwa imetoka ya kwanza na iko na muhuri wako. Akamwambia mfalme, wacha barua nyingine iandikwe. Let there be another issue of another order ambayo ita revoke ile order ya kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha kuandikwe kitu tofauti. I want you to know, kuna watu ambao hawaandiki kwa kitabu, huwa wanaandika in the spiritual realm. Wanaandika vile itakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini leo kuna jambo nataka tufanye, actually mambo mwili. We will speak. Hallelujah. But we will also write. Nataka leo uandike mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Na uandike vitu zile ungetaka kuona. As a petition before the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Tomorrow we shall seal whatever we are writing. Hallelujah. So tunashukuru Bwana. Na nina smile kwa sababu kesho itakuwa siku ya ajabu. Siku ya kipekee katika hii nyumba. Jina la Bwana libarikiwe. So are you ready for what God is doing? So sitaki kuongea sana habari ya kesho, nataka kuongea habari za leo. So nataka leo uyaandike, uyatangaze kwanza, uyaweke in the spiritual realm. Mambo yale unatamani, andika kitu kipya. Kuna maneno yanaweza kuwa yameandikwa yako katika anga. Sisi tunaweza andika neno jipya. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa nawaambia maneno hujibiwa na maneno. Kama kuna barua imeandikwa inapaswa iandikiwe another letter. Praise the name of the Lord. Katiba ya Kenya kwa mfano sasa, kuna clamor for a change of the constitution, sindio? Kwa sababu gani? Situgeketi tu tukubaliane mahali tuseme kutoka leo Kenya itakuwa inaenda hivi. Ukisema hivyo, kesho mtu atauliza imeandikwa wapi. Amen. Unaona kama sasa tuseme barabara kama hii imetengenezwa mpya. Of course katika town tunajua ya kwamba the maximum speed kwa barabara kama hii inakuwa ni 30 kilometers per hour. Lakini saizi ya sari ya kushika sana ya kubayi. You are supposed to drive 30 kilometers per hour. Unamudi sana. Kusema napura kudaiva. Because whatever is written is what rules. Praise the name of the Lord. Si mtu waseme thank you God for the revelation. Kile
kile kimeandikwa ndicho kinatawala. Na wewe ni vizuri usinyamazie tu kwa moyo. Ndio Rebeka huyu mama Rahab hakuficha watu ajiambie watajua vile watafanya. Aliwaambia semeni neno ya kwamba sitakufa, nitaishi. Waliposema hautakufa hata ukuta. Blessed be the name of the Lord. Hata nini? Ukuta ulisikia. Na wakati kuna bomoka, ukuta haukubomoka. May God give you an understanding in the name of Jesus Christ. Because even what you are sitting upon today will hear the declaration that we are making. And it will support your declaration. Kanyanga chini kidogo yambie sikia leo. Kanyanga kwa imani yambie usikize maneno leo. Maana Musa alisema naita bingu na naita dunia iwe mashahidi. Iwe mashahidi ya maneno ambayo tunasema. Glory be to God. Hata nguo ambayo uko nayo ni shahidi ya kwamba kuna matangazo tunatangaza ya kwamba mwaka huu hatufi, mwaka huu hatulali hospitali, mwaka huu hatukunywi madawa, mwaka huu sisi si wa kuangamia, mwaka huu familia zetu zitakuwa sekiwa. Hata miti iliyo gishagi mahali nilitoka juzi, mahali nilikuwa nimetembelea mama yangu, inasikia na waambia miti muwe mashahidi, tutakuja kuselebrate matendo ya Bwana. Barabara za Kenya ziko na masikio. Na zisikie ya kwamba sihusiki katika ajali mwaka huu. Hallelujah. Na nakuambia hivi, wacha, unajua wengine shida yako ni vile unakuanga limited, unaona tu mahali umesimama. Kenya iko hapa leo. Dunia iko hapa leo. Hata dege ziko hapa leo. Unaweza ziambia dege, I'm coming, prepare the door. Unaweza ongeresha pilot yule ataendesha ile dege utakalia. Unamuongeresha tu ukiwa hapa. Unamwambia pilot, please uwe usikunywange pobe, maana tutaenda na wewe, usikunywe hivi hivi. Maana ni kweli. Amen. Akasema na iandikwe barua tofauti. Kwa hivyo sitaki tu kuamini kwamba mfalme umesema nitaishi. Nitaandika kitu tofauti. Esther akaambiwa na mfalme, but you may write, that is verse number 8, you may write as you please with regard to the Jews. Andika vile unataka kuwahusu Wayahudi, sio andika vile nitakwambia. Unajua kuna mahali hii picha ikufundishe, ni picha ya Mungu akiwa mfalme, Esther ni kanisa. Hallelujah. Munataka kuwe namna gani? Esther aliambia andika vile unataka. Mimi nikikuandikia nitaandika vile nataka. Ndio nimewaambia hatutaandika vile wanataka. Hatutaomba kile wanataka. Tutaomba kile tunapenda. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutatangaza mambo yale watu wanatangaza. Na mwaka huu, particularly this month, in the beginning of the year, wewe acha kuongea vile watu wanaongea. Watu wanaweza ongea vile mwaka huu, hey, hii mwaka hata sijui. Hey, hii mwaka ni hatari. Si hata wameanza kuongea. Hata kwa magazeti ukisoma si wanaandika vile look ahead for a very gloomy year. Mwaka ambao uko na vitisho, mwaka ambao uko na matatizo, mwaka sijui uko na nini. But I want to say this in the name of the Lord. Even though the year may be tough, it is tough for them who do not declare otherwise. Mimi sitangazi mwaka wangu uwe kama wao. Natangaza mwaka wangu uwe mwaka wangu. Mwaka wangu niliwaambia utapike kila kitu umenibebea. Mwaka wangu nitaupora. Unajua kupora? Yani ile kupiga mifuko. Yani mwaka umebeba nini? Unajua vile baba anaingianga nyumbani, watoto wanaanza kuingiza mikono kwa mfuko, dadi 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 umeniletea nini dadi? Yani kanaingiza, hakuna mahali akawezi ingiza mkono. Nasema hivi, hivi ndivyo nitapora mwaka huu. Na si upori kwa ubaya, because najua unaweza kuwa reluctant kunipatia kile uko nacho, lakini lazima uniachilie kile niko na ambacho ni changu, kile nimepewa kinachonihusu. Hallelujah. Kuna neno moja nasema, linasema ya kwamba and the Lord will perfect all that concerns. Hallelujah. Atakifikamilisha kila kitu kinachonihusu. Jina la Bwana libarikiwe. Unataka kuandika nini? Nimekuambia tutaandika kwanza in the spirit. Now as you write in the spirit, I want you also to take a page somewhere. Amen. Na kuna maneno huwa nawaambia ukiandika unaenda unaweka mahali. Sio unaandika unapoteza, hapana, andika uende uweke mahali. Iwe inakumbukwa. Diary zangu wakati mwingi, page ya kwanza ya kuandika, huwa ninaandika mambo yale yananihusu mwaka huo. Bwana asifiwe sana.
Hiyo ndio kawaida yangu. Miaka mingi nilifundishwa nikaambiwa yaandike. Praise the name of the Lord. Kwani wewe haujasoma? Mtu anaitwa ni Habakuku alisema andika maono haya na uandike kwa herufi kubwa ili hata yule anakimbia asome akikimbia. Praise the name of the Lord. Write the vision. Mwaka huu nataka ukupe nini? Kwa hivyo nataka usimame na usimame na kitabu chako, usimame na daftari yako, usimame na kile mahali ambapo unataka kuandika. Because we gonna write. Hata wewe ambao unatutazama kutoka kwa nyumba yako, you can take the opportunity with us as you share, as we share this word. Ninataka uingie katika ibada. Usikae kwa nyumba useme ninajionea, hey, huyu mhubiri ako na maneno. Hapana, hebu ingia katika ibada. Tusimame wapendwa, na wale wako kwa nyumba unaweza simama pamoja nasi. Na kama hapo kwako kuko na watu wengi, unaweza toka hapo nje uanze kutembea na simu yako. Ukisikiliza, chukua tu earphone weka. Sikiliza vile tunaendelea. Omba kwa sababu Mungu atatupea. Ebu yatangaze maneno yale unataka katika anga, yaandike. Na as you write them in the heavenlies, write them in your notebook. Write them somewhere. Mambo yale unaomba, mambo yale unatafuta. Mfalme amekupea nafasi uandike, andika. Mfalme amekupea nafasi ya kuandika, andika mambo hayo katika jina la Yesu. Write them wherever you are. Write them in your book. Write them in the heavenlies. In the name of the Lord Jesus Christ, I declare in accordance to the word of the Lord, there is a guarantee that is given unto me to share the blessings, to share the glory, to share the favor. And this is my portion in Jesus' name. Makatela labozande lebazaya. Natangaza siku ya leo ya kwamba kuna mema ambao nimewekewa. Oh, rekasala bagande, rekakata ramana mashala mamagando. Natangaza ya kwamba kuna makubwa ambao umeniwekea Bwana, kuna mazuri ambao umeniwekea Bwana, kuna mema umeweka kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wa nyumba yangu. Kuna mazuri umeniwekea na ukawekea familia yangu. Kuna mazuri ambao umeniwekea na ukawekea watoto wangu. Natangaza mwaka huu, you will release whatever is in you. You are a season, and I declare today as a season that is given unto me, you will release whatever you carry. You will release my blessings. You will release my favor. You will release my increment in the name of the Lord. Rekakata ramashela la bazaya. Rekakata ramana mashala la laza. Rekakata ramana masaka ramana mashala la laza. Ora katala la bazaka. Reka kataramana mashala mamazaya. Reka kataramana mashala lalaza. Reka kataramana mashana lamana mazaya. Reka tela labozane rebabo zaida. Natangaza siku ya leo, kibali cha Jehova ambacho amekiweka, kibali cha Mungu ambacho amekiweka. Natangaza siku ya leo kitakuwa katika maisha yangu, kitakuwa katika jia zangu, katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho Bwana umenipatia, natangaza ya kwamba hakuna awezaye kunyakua. Natangaza my security. Natangaza the security of my family. I declare my own security and that of my people in the name of the Lord. I speak to you, Kenyan roads. I gonna traverse you, and I declare there shall not be an accident where I'm involved in the name of the Lord. Hear ye roads of Kenya. Hear ye drivers in Kenya. Hear ye vehicles in Kenya. I will travel. I will move from corner to corner, and the Lord shall be my portion. The Lord shall be my protector. In the name of the Lord, in whatever I do, wherever I go, I am secure in the presence of the Lord. I am secure in the grace of God. I am secure. I'll be prominent in the name of the Lord. Makatela labozande. Roma kataramana mashanda. Reka kataramana mashela lalaza. Reka kataramana maza. Oh, in
in the name of the Lord. Mambo yale ambao umenipea Bwana na yatangaza kwamba nitayafikia. Mambo yale ambao umenipatia Bwana na nena kwamba yatakuwa yangu. Na nena kwamba nitakuwa nayo. Na nena kwamba nitayafikia yote katika ukamilifu wake. Katika jina la Yesu Kristo natangaza ya kwamba yote ambao umeniwekea hakuna hata moja ambao itakuwa missing in the name of the Lord. Oh rakatala bazanda rakatela labozande rebazaira in the mighty name of Jesus Christ. The health of my people, the wealth of my people will be secure in the name of the Lord. Every blessing that was given unto me, reka kata ramana mashela laboza, reka kata ramana maza, reka kata ramakato romono moshela labo, reka kata ramana makate rebazande, remo sala kata rabazanda. Utajiri ambao Bwana umeniwekea, natangaza kwamba mifuko ya 2020 itawachilia katika jina la Yesu. Mikoba ya 2020 itafunguka katika jina la Yesu. Visima vya 2020 vitafunguka katika jina la Yesu. In 2021 it shall release all that is given unto it and all that is carried forward from the previous years in the name of the Lord. All that it has and all that belonged unto me in the past, I declare release in the name of the Lord. I declare release in the name of the Lord. I decree release in the name of the Lord. Reposata kandere katela lamosali kando robozaira ramaseka katarabazanda ramokatere basola bazaira ramasila kandarabazaira romasela katarabazanda ramakatere bozela lamazaira ramosala katarabazanda. Wafunikie watu wako kama vile Bwana atakupea neema. Wafunikie watu wako, waandikie barua mpya, andikia wagonjwa barua ya kupona, andikia watu wako barua ya kuishi, andikia watu wako barua ya afya, barua ya neema, barua ya kibali mahali wanaenda. Kazini natangaza kibali, kazini natangaza baraka, kazini natangaza ushindi na uzima katika jina la Yesu Kristo. Reka katara masalaba yando, reka katara mana masalaba yande, reka katara masalaba yande, rema katara masalaba baza. Reposa makatere bozaliba rapasalaba ganda rabaza. Natangaza badiliko la miondoko ya familia yangu. Natangaza badiliko la jia ya nyumba yangu. Natangaza badiliko la watu wale Mungu wamenipatia katika jina la Yesu. Natangaza badiliko la mambo yale Mungu wamenipatia katika jina la Yesu. Natangaza badiliko katika mambo yale ambao nimepewa. Mwaka huu ni mwaka wangu. Mwaka huu ni mwaka wa jamii yangu. Mwaka huu ni mwaka wa kibali cha watu wale Mungu wamenipea katika jina la Yesu. Wale ambao twasimama pamoja, twafanya kazi kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you. Father, we give you glory. Father, we give you honor for that which you have done. Makatela labo sande labo, rakatala bazande raba, rakatela la makaterebo, rimane keto robo zali bazandela. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, I worship you and I give you glory. I worship you and I give you glory because you are worthy. Father, we worship you and we give you glory because you are worthy. Rakasela la makata rabazande, rekakata ramashala bayanda. In the name of Jesus Christ. Inua mkono wako mbele za Bwana, tangaza pamoja nami sema, e Bwana, natangaza siku ya leo. Mwaka huu ni mwaka wangu wa uzima. Ni mwaka wangu wa ushindi. Ni mwaka wangu wa afya njema. Mwaka wa kubarikiwa popote niendapo. Mwaka wa kibali katika yale ninayoyafanya. Natangaza 2021 ni mwaka wa baraka kwa nyumba yangu, kwa uzao wangu,
kwa familia yangu. Ee Bwana, I declare the security of myself and my father's house in the name of the Lord. Hakutakuwa na mtu mgonjwa, mtu aliyefilisika, mtu anayeteseka aliye kitandani hospitali. Hakutakuwa na mtu anayechangiwa fedha kwa sababu ya mateso. Natangaza prosperity kwangu na kwa uzao wangu na kwa nyumba ya baba yangu katika jina la Yesu. Mateso, ajali, mabaya, magonjwa, uonevu, you are not my portion, neither the portion of my father's house, in the name of Jesus. But I declare this is a year with a difference because of the Lord my God. In the name of Jesus, I pray and declare, and somebody shout a good amen. Amen. Give a praise in the house of the Lord. Give a praise in the house of the Lord. We give you praise, our Father. We give you honor. Amen. Unaweza kuketi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. I know I have some minutes ambazo tunaweza ingia katika eneo lingine la ombi. You know, I'm feeling good because I know we are building what 2021 will be like in the name of the Lord. Hallelujah. Sasa uwe na amani na utembee mtu mwenye amani. Okay, usikose kufanya bidii, usikose kuwa mwangalifu, lakini utembee ukiwa na amani katika moyo wako. Why? The security that you have is more than the security that others may have. You are speaking and the world, the earth is listening to you. Praise the name of the Lord. So, twende katika Genesis number 13. Genesis chapter 13, na tutasoma maneno kutoka verse number 14. Mwanzo 13:14. The Lord said to Abram, after Lot had separated from him, lift up your eyes and look from the place where you are, northward and southward, eastward and westward. For all the land that you see, I'll give to you and to your offspring forever. I'll make your offspring as the dust of the earth, so that if one can count the dust of the earth, your offspring also can be counted. Arise, walk through the length and the breadth of the land, for I'll give it to you. Hallelujah. Si Mungu akupe uweza wa kuona jambo hili ambalo limeandikwa pale. Akaambiwa wakati walitengana na Loti. Sasa sisi labda hatujatengana na Loti physical, lakini tumetengana na 2020. Hallelujah. Tumetengana na huo mwaka. Na niliwaambia mwaka huo na mateso yake na mashida yake na mambo yale yalikuwa ndani. Iyo sasa inaitwa historia. Amen. I may not go back to 2020 and change anything, but I have 2021. And things can change. And things ought to change. Mambo yanastahili kubadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Akaambiwa tazama, uangalie north, uangalie south, uangalie east, uangalie west. Kwa sababu gani? Inchi hii ambayo unaiona nitakupea wewe na uzao wako. Jina la Bwana libarikiwe. Akaambiwa kule unaona na macho. Nataka kukuuliza, unaona nini katika 2021? Unaona nini? Because sometimes what is blocking you is a lack of vision. Praise the name of the Lord. I have a vision for 2021. It is a great year ahead of me. Wapendwa, hii dunia, na tuachane na dunia. Kenya watu ni kuinuka wanainuka. Bwana asifiwe sana. Ni kubarikiwa wanabarikiwa. Kila eneo ukienda kuna jamu. Kwa sababu gani? Watu walinunua magari. Mpaka mashinani, unaenda tutaoni tugine tuona huko ndani, unakuta jamu. Maana watu wamejaza magari. Watu wamenunua. Unaenda mahali. Leo kuna mahali tumepita nikaambia mke wangu, hey, hii manyumba. Unakuta mahali uliacha hakuna nyumba mwezi moja umepita. Nyumba imefika gorofa tano. Mpaka unashidwa jameni. Kwani ni kumea nyumba ilimea? Praise the name of the Lord. Nimepita hivyo nikaona manyumba. Mpaka unashindwa. Mwaka huu tuko na corona. Unasema wewe hakuna pesa. Kuna watu wamejenga magorofa tatu. Ni wewe hauna pesa, ni wewe hauna maono. Wewe uongea kwa niaba yako, usiongee kwa niaba ya watu wengine. Ndio maana leo naongea individually. Tuachane na watu.
Ebu jione wewe, unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unahitaji ujiondoe katikati ya watu, uondokee roti wa maisha yako, uondokee roti ambao wanakuzuianga kuona. Unaishi kungangana hapa na pale, ati sijui mambo ingeenda hivi ama vile. Ebu separate yourself and begin to see what God has given unto you. Hallelujah. Mungu aliambia Ibrahimu mpaka mahali macho yako yanafanya nini? Yanaona. Kile macho yako yataona nimekupea. Si uone mambo makubwa. Wapendwa, huwa nawaambia, unaweza ona gari na ikose kufika 2021, lakini itafika tu. Unaweza ona shamba 2021 na ifike. Unaweza ona nyumba. Niliwaambia hivi na hata kama kuna watu wanani watch online, wacha wasikie hitu maana ni ukweli. Nilikuwa nimeona nyumba 2020 lakini haikukamilika. Lakini niwaambie itafika. Praise the name of the Lord. Kwa sababu niko na imani na Mungu aliye na uweza wa kutenda. Mambo yale ninaona yatakuja kuwa. Ibrahimu akaambiwa na uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa baharini. Lakini Ibrahimu akikufa alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Isaka na Ishmaeli. Isipokuwa Ishmaeli alikuwa na watoto. Okay, hata Ibrahimu akikufa Isaka alikuwa amepata mapacha. Praise the name of the Lord. Lakini tukisema ukweli, hata kama wana wa nani wa na uachane na wana wa Ishmaeli, because hawakuwa kwa ahadi. Hata Mungu hakuwa anaongea habari ya Ishmaeli. Alimwambia Ishmaeli nitambariki, lakini sio yeye anaongea habari yake. Uzao wa mama huyu Sara ndio utakuwa mwingi kama mchanga wa nini? Wa bahari. Praise the name of the Lord. Wapendwa, na ndio naambia nguvu ya maneno. Simuelewe. Ishmaeli hata baba yake alimwambia enda na huko jangwani, wewe utakuwa mtu wa jangwa. Lakini hiyo jangwa alienda kwa sababu alienda mtu mbarikiwa. Alibarikiwa na akaongezeka na akawa watu wengi sana. Praise the name of the Lord. Kwani hawa watu wako Saudi Arabia hapo Yemen na Wasomali wengine wanapigananga hapa? Kwani ni nani? Hawa au ni hapa hivi? Si ni wana wa Ishmaeli? Kwa hivyo neno lile la baba yake na neno lile Mungu alisema lilitimia. Jifundishe hapa, si mchezo tunacheza. Jifundishe hata wewe unaniangalia online ya kwamba si maneno tu tumekuja kuongea for the sake of it. Praise the name of the Lord. Isaac, Ibrahimu alikufa tu akiwa anajua ako na mtoto mmoja anaitwa Isaka na watoto wawili wengine grandchildren wanaitwa nani? Esau na Yakobo. Praise the name of the Lord. Hakuacha Yakobo ameoa, amepata watoto 12. Hapana. Praise the name of the Lord. Lakini kuna jambo ningetaka uone. Ikawaje alikufa hivyo? Si kuna kitu aliona? Na akaambiwa na Mungu, kile umeona nimekupatia na kilikuja kuwa chake katika jina la Yesu. Na wewe nataka ujiulize, unaona nini kuhusu 2021? Unaona nini? Na uache kuona tu vitu tudogo. Unajua kuna watu hata ukiwaambia waone, wanaona tu mambo tudogo kulingana na account vile inakaa hii balance sheet. Mambo ya mwaka huu hata sitaki kuongea. Hata kuna mtu hapa ukimwambia tupange vile tutanunua plot, atakwambia we mwaka huu wacha tu nikae hivyo. Wacha tu nikae. Mwaka huu si mwaka wa kununua nini? Mashaba. Bwana asifiwe sana. Kuna neno ninalisahau vile exactly linasema. Lakini aha, liko katika kitabu cha Malaki. Walikuwa wanaambiwa wajenge hekalu. Wanasema si wakati wa kujenga, kwa sababu kulingana na hali unaona hata watu hawajarudi. Sasa hata tukijenga, tunajenga ya nini? Na hata watu wa kuabudia hawako huko. Jina la Bwana libarikiwe. Si Mungu atusaidie, na hiyo iwe yetu kama kanisa. Haleluya. Tutapanua hii nyumba katika jina la Yesu. Balkoni zetu tutazijenga. Hatujengi kwa sababu watu wamejaa wakakosa pa kuketi, lakini kwa sababu watajaa watakosa mahali pa kuketi. Praise the name of the Lord. Unajua hata usiposema amen tutajenga tu. Hallelujah. Tutaiweka kwa sababu inahitajika. Because I can see people will come. Na mimi sitaki kukutwa na watu sina mahali pa kuwaweka. Mimi sitaki kabisa di kwenda. Bwana asifiwe sana. So balkoni ile ya pande ile ianze kufikiriwa. Praise the name of the Lord. Nitaita engineer aanze kunichorea vile itakuwa. Kwa maana lazima ianze kuwekwa ya pande ile kwanza. Praise the name of the Lord. Ile. Hallelujah. Hapo tumetoka. Tuendelee. Kile utaona ndicho utafanya nini? Utapewa. Hata hii nyumba ilikuwa maono kwanza kabla haijapeanwa. Praise the name of the Lord.
Hizi vitu zote zilikuwa maono kwanza. Wakati Mungu aliziona, akazipangia, akaona tunaona, akatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe nataka uone. Na huwa nakwambia unatoka unachomoka pale unaonyesha mahali gari yako itakuwa. Unaionyesha unaiambia gari hapa ndipo nimeliserve. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unasikia imani yenu imeenda? Sababu wewe nikikwambia ukaonyeshe gari parking, unaniuliza sasa naonyesha gari gani? Wewe enda uambie gari hapa ndipo utakuja. Nani ajua? Huwa nawaambia it does not matter. Vile Mungu ataleta gari, bora tu gari ifanye nini? Bora tu si kuiba uliiba. Ni Mungu aliileta. Do you know unaweza toka hivi mtu akwambia bushika hivi guo? Na story imalizikia wapi? Hapo urudi kwenu na gari. Ndio nakwambianga wengine uache kuniambia uko na maono ya gari. Uko na maono ya gari na una driving license? Wewe acha mambo yako. Weka driving license kwa mfuko uniambie uko na maono. Itakuwa. Kini mambo ya kusema nini kuna maono najua Bwana. Haleluya. Prani ya nyumba choresha kabla hata hujapata uwaja ya kujenga. Hiyo ndio inaitwa vision. Hallelujah. Chora plan, kuwa na idea ya vile unaweza taka kujenga, kile unaweza taka kufanya. Praise the name of the Lord. Because I tell you, as far as your eye can see, the Lord shall give it unto you. Mimi nataka leo uambie pazia ile imekuwa hapa mbele yako ikatike katika jina la Yesu Kristo. Pazia ile imekaa kwa moyo, inafanya hata ukitaka kuona mambo unasema we hiyo itahitaji miaka ingine. Bwana asifiwe sana. Usiwe kama mimi siku moja mtu amekuja akanishika mkono akatabiri akasema Mungu atakutumia, atafanya. Alafu nikajiambia hiyo labda kitu kama 10 years hivi kutoka sasa. Because nilikuwa tu nimeokoka. Sasa nilijiangalia mtu hata ile kiatu umevaa inakaa kama ya Bunuasi wakiwa wameshikana na nani? Na rafiki yake. Sasa unaangalia hivi unaona hata Mungu kama unatumia watu, mimi utanitumia aje? Amen. Lakini nawaambia maneno ni powerful. Sasa baada ya hiyo nimetoka, nimekutana na mwingine akaniambia Mungu anasema ujiandae, atakutumia na jia kubwa na atakutumia kwa watu wengi. Sasa ile maneno ikaanza kunikoroga, nikaanza kujenga kaimani fulani. Praise the name of the Lord. Nikaanza kufanya practice. Nikawa na confidence. Nikaanza kukubali kufanya kazi kwa kanisa. Praise the name of the Lord. Mimi si kuanza kama mhubiri, nilianza kama interrupter. Mnamjuanga interrupter? Yule mtu ana interrupt mhubiri akihubiri. Yaani unatafsiri vile anasema. Si unamzuiria kuhubiri straight, wanahubiri akikatizwa. Interrupter, praise the name. Wanamuita interpreter. Sawa huyo. Mukalimani. Hivyo ndivyo nilianza. Nilikuwa mukalimani. In fact, juzi wale ambao unifuata online niliandika ka post nikauliza tulikutana wapi. Kuna mtu mmoja aliandika akasema wewe ninakujua kwa sababu ulikuwa mkalimani international, wewe ndio ulikuwa unajulikana. Amen. Ninakumbuka na kwanza nikaanza na huko kijijini. Siku moja askofu amekosa mtu wa kutafsiria, akaniuliza akaniambia kila kuwe uwezi tafsiri. Hii watu wananitafsiria wako na michezo mingi sana, wanaongeza mambo ambayo sijasema. Nikamwambia woi mimi sasa, woi mimi sijui vile. Akaniambia unaweza, akaniombea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Huwa nawaambia hapo ndio kizungu ilianza kuingia vizuri. Ile nilikuwa naye ya mashabani ikaanza kuyeyuka, kukaanza kuingia kizungu ya mzungu. Hallelujah. Hata sasa ni vile sitakai kuongea kizungu mingi, msishtuke. Amen. Isiwasubue. Musitafute dictionary. Anyway, ninataka kusema hivi. Maneno yalionenwa yalianza kujenga kakitu ndani yangu. Nikaanza kujiona. Hivyo Mungu unasema mimi ni mhubiri. Na by the way, let me tell you the truth. Kuna mambo mengine sijai waambia. Ndio nilianza doto zikaanza kunitokea. Ninaota ninahubiria umati wa watu. Ninaota ninahubiri na nguvu za Mungu zinatembea. Ninaota ninaombea watu wanapona. Na ilikuja kuwa. Na imekuja kuwa. Si hata wewe unaona umeketi hapa. Kwa maana maono yale nilianza kuona yalifanya nini? Yalitimia. Sema mambo yale nitaona yatakuja kuwa. Hebu fanya hivi, sema kate ni ya kufunga macho. Ondoka machoni pangu. Sema lazima nione mambo. Haleluya. Maana mambo yale ninaona kulingana na neno nitayapokea. Praise the name of the Lord.
Utakapoona kwamba Disemba itakukuta na Disemba itakuwa mwezi wa kusherehekea. You celebrate. Unajua tulipitwa na sherehe ya Disemba. Kuna sherehe tunakuaga naye. Imeturuka. Lakini tutairuka. Na sisi tutairuka. Praise the name of the Lord. Tuta celebrate matendo. Amen. Na Disemba ya mwaka huu hakutakuwa corona. Tuta celebrate vizuri. Iyo naona tufanye fisti kama ya siku tatu. Kukura siku tatu hapa. Kabla hatujaingia mwaka huo mwingine wa 2022. Tukachaguane. Praise the name of the Lord. Kabla hatujaingia kuchaguana. Tutakura siku ngapi? Na mulirikana yoguo. Hakutakuwa corona. Tutapika siku ngapi? Tutaanzia Friday. Tuede mpaka Sunday. Kukura. Ibada ya kuja kukura. Tukiselebrate. Tukishuhudiana matendo ya Jehova. By the way. Kesho nitawaambia mambo mengi kuhusu mwaka huu ambao tumefika. But the Lord spoke to me. Praise the name of the Lord. It was na hapo tarehe kumi na kitu. Akaniambia ya kwamba 2021 will be a year of celebration of what I will do. Do you hear the word of the Lord? It is a year of celebration. Celebrating what God will do. Mwaka huu ni mwaka wa matendo ya Jehovah. Mtu aseme ni mwaka wa matendo. Sema vizuri ni mwaka wa matendo. Na si matendo yako, ni matendo ya Jehova. And this year will be full of surprises in the name of the Lord. Kuna mambo yatatendeka kushtukia. Ghafla binfu mambo ndio haya. Kuna watu watainuka utajaribu kuangalia mahali waliinukia. Unashindwa walipitia wapi. Kuna watu watasongeshwa. Hawasongeshwi na masomo wala mikakati yao. Ni Mungu atawainua. Ni Mungu atawavukisha mipaka. Somebody say these are my days. Hallelujah. 2021 is a year of celebrations. Celebrations of what God will do. Mwaka huu, prepare yourself. It is a year of the doings of the Lord. Matendo makubwa. Matendo ya ajabu. Hallelujah. Kuna mambo nilifika mahali nikaweka kando kwa sababu niligudua. Ninajisubua na mambo ambayo yamesha subua Mungu na meyashughulikia. Mwaka huu ndio wangu. Kama kuna balance ilibaki 2020, imevukishwa mpaka 2021. Kwa hivyo vitu zingine niliwaambia, please don't wait for very long. Zitakuwa. Sisemi zako zinazonihusu. Unajua zako sijui kama unaona, kama umeamini, kama hauamini. Wangapi una imani? Mwaka huu ni mwaka wa matendo. Utapokea matendo ya Mungu. Utakubali Mungu akutendee. Si ufungue milango sasa. Si uambie Mungu karibu. Na leo nataka nikutume. Ukitoka hapa, wakinya kwako, ukifika hapo kwako, fungua mlango wambia Mungu wa matendo karibu. Umwambie nimekufungulia mlango. Hivi nimefungua hii physical. Ndipo nimekufungulia mlango wa matendo. Wala umebarikiwa na nyumba zaidi ya rumu moja. Enda kwa hizo marumu zote ukifungua. Mwambie Jehova Mungu wa matendo. Ingia umekaribishwa. Praise the name of the Lord. Hata hii yetu tutafungua. Hata hii ya kanisa tutafungua. Mungu wa matendo ataingia. Mungu anayetenda mambo ya ajabu. Mukikubali nitabiri, nitatabiri mpaka kufika usiku. Asimameni katika jina la Yesu. Kuna neema iliyo katika hii nyumba. Praise the name of the Lord. Ubali unaoona, akaambiwa nimefanya nini? Nimekupatia. Ni mambo gani unaona? Sipazia limepasuka. Na nimekuambia usione na woga. Maana unajua Mungu hakumwambia mahali utaona, enda usukume watu. Hakumwambia mahali utaona, enda ujipiganie. Hakumwambia mahali unaona, ujue vile utafanya. Alimwambia ubali ule utaona, nitakupea wewe na your generations. Praise the name of the Lord. Amen. May I speak to somebody tonight? We are not just fighting our battles. We are fighting the battles of our generations. Whatever we can see will come to us and our generations. Somebody say, that is my portion. Say it again, that is my portion. You will receive and you will receive on behalf of your generations. Kizazi chako kitakulia hii neema.
kizazi chako. Na unajua jambo moja, hebu niwaambieni mtu yeyote ambao unashiriki katika hii nyumba na wale ambao mnanifuata online, kama mtu ambaye Mungu ameinua, kama baba katika kiwango kile Mungu amenipea, na watangazia ya kwamba mtakulia neema ile ambayo Mungu amenipea. Kila ninaona mtapokea, kila nimepewa mtapata. Glory be to God. Kwa nini Mungu ameniweka juu? Ameniweka juu ili nione maono. Ndio maana akaninenea, this is a year of celebration. Na mimi nakuambukiza ni mwaka wa celebration. You will celebrate. You will celebrate the doings of our God. You will celebrate the workings of God. You will celebrate miracles in 2021. Hallelujah. Mambo ambayo haikufanyika siku zilizopita yatafanyika mwaka huo. Ndoa ambazo hazikufanyika mwaka uliopita zitafanywa mwaka huo. Hallelujah. Wengine manyumba zenu mtahama, mtoke hizo mliingia, hizo mliingizwa. Wengine unajua mlisukumwa. Wengine sikupenda, unapenda kukaa hapa, unakaa ni kusukumwa. Mtahama. Na neema ya kuhama imeshuka. Neema ya kupanda imefika. Katika jina la Yesu Kristo. Sasa nataka tufanye mambo mawili. Leo nataka ukue nabii, na kwa sababu tuko na space kiasi ya kutosha. Space hiyo bora tu upite ukiwa na adabu fulani. Amen. Amen. Nataka ufanye ile Abrahamu aliambiwa. Aliambiwa tembea length ya nchi. Utembee urefu wake. Si mnajua Israeli north to south ni ndefu kuliko east to west. Are we together? North to south ni ndefu. Akaambiwa utembee north to south. Ufike milima ile unataka. Akaambiwa kisha tembea east to west. Uipite ile nchi, maana kule utakanyanga nitakupea. Sasa juu hatuwezi tembea huko kuna magari saa hii. Hatuwezi tembea kule kuna mashamba saa hii. Tutatembea tukiwa hapa spiritually. Hallelujah. Nataka uende, unatakanga kuishi pande gani by the way? Unataka kununua kashamba pande gani? Sasa siwende huko na miguu ya spirit in the name of the Lord. Ukanyange huko uwabie barabara za Mudhaiga, za barabara za Milimani, barabara za wale na msiende bali sana, lakini mukae tu area. Utakuwa na magari. Hata yule unatamani kwenda Muranga, enda. Hata Muranga si bali, ni kilomita 60 kutoka hapa. You are in Muranga, praise the name of the Lord. Enda kaa huko. Barikiwa na shamba, lima kahawa kama unaweza, fuga ng'ombe kama unataka. Wengine pata kashamba na huko Limuru ulime majani chai. Uwe unatugawia, unatuletea sadi. Unasema na kila mtu ambaye hukunywa chai anione baada ya ibada. Zinaweha, Bwana asifiwe sana. Leo nataka utembeze miguu yako. Tembeza miguu yako huko kwa mahospitali, ukiambia hospitali sikuji, ngo, sikuji. Sikuji. Tembelea chemist, umwambie mtu wa chemist, pesa yangu haukuli hata moja. Tembea kwa miguu yako. Make declarations in the name of the Lord. See it and receive it in the name of the Lord. Yaone na uyapokee katika jina la Yesu. Yaone na uyafikie katika jina la Yesu. For it is the will of God for us to prosper. It is the will of God for me to rise. And God, as you have said in your word, in whatever I can see, I have also received in your presence. I declare today, I am walking the life that I am going to live. I am walking to 2021 from January to December, and I declare 2021, you are my year of excellence, my year of favor, my year of life, my year of living my fullness in the name of the Lord, my year of living a man of God, my year of living and walking in the power of God. The miraculous of God shall pursue, shall follow me, shall precede me in whatever I do in the name of the Lord. Rekabagande rema sola la kaya rakatela la bokandele baba zahir. As it is in the presence of the Lord, Lord, as it is in the grace of God, I declare that is my portion in the name of the Lord. I declare that is my portion in the mighty name of the Lord. Reketela katorobo zandela ramakata la kasala bazandala
Lota katere kafala la bozanda la maya. Rakazena katala bozandela. Ropa sakaba ganda ramazayla. In the mighty name of the Lord, I declare, I have the peace of God. In 2021, I am walking the life of peace. I am living the life of grace, the life of favor, the life of the workings of God. In the name of the Lord, the life of the grace and the goodness of God, in the mighty name of Jesus Christ. Shetalala kataramana kusalibo, alamana kataraba salaba, ramasakala kataraba sandele babo, rakatelala makatolo basalaba yanda, rakatelala bosandele babo zahira. In the name of the Lord, I declare tonight that the grace of God, the grace that increases a man, the grace that blesses a man, the grace that makes a way for a man, the grace that makes a highway for a man, I decree this is the grace, this is the moment that I walk in the same, in the name of the Lord Jesus Christ. Orama katarama salabazande, rema salabaganda. I am not coming to you, for I am blessed of the Lord, and my health is restored, and my health is restored, and my health is secure, and my health is secure. Makatela labo, ramasaka gandela, raposali bozande, chemist, I declare to you, I am not coming to you, I am medication, for I am healed in the name of the Lord. How is it gonna come to pass? How is it gonna be? Lord, I am blessed of the Lord, I am anointed of the Lord, I am increased by the Lord. Lamo sala kataramana masalaba rama mama katorobo zalaba zande natangaza ya kwamba enyi watu ya maisha yangu, enyi watu ambao Mungu ameinua kwa sababu ya wokovu wangu, come in the name of the Lord. Name of the Lord, Shala Katarama Sakaba Gandela, Lemasela Katarama Sola Bazandela, Ramaseka Katarabazanda, come in the name of the Lord, come from the places where you are, in the name of the Lord. Lepopopota Karakasililama, Lika Ramasakarabazandela Bo, Ramasakaramazanda, Mashamba, Namali ambazo Mungu menipea. Mwaka huu natembea, you are given unto me, you are my inheritance, in the name of the Lord, you are my blessing, in the name of the Lord, you are my blessing, Lord, you are my blessing eternally, in the name of the Lord. It is the will of God to bless me, it is the will of God to increase me, it is the will of God to raise me, it is the will of God to lift me, in the name of the Lord. I secure my health, I secure my wealth, I secure my blessings, I secure my family, I secure my people, I secure the increments of God, I procure the blessings of God, in the name of the Lord Jesus Christ. Shelelele ketele mana masala babaza, lamana katala mana masela labo, lelalala katala mana masela labanda mana mazaya, ramana katala labo sandele babori. Oh my God, I declare today, every world that is hidden in the land for me, I command you now, come out in the name of the Lord. Every world that is given unto me, come out in the name of the Lord. Every world that is hidden from my side, come forth in the name of the Lord. Makasala babo sakaramaza, ramama masakaramazandele babo, ramana katala baba zanda ramana mazela, leyanto kotorobo saliba zandele babo, rakatela lakatala mazaya lamazahira. In the mighty name of the Lord, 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 in the mighty name of the Lord. Kile ambacho nimewekewa na Mungu, kile ambacho
ambacho nimepewa na Bwana, kile ambacho nilikusudiwa na Jehova, natangaza kuanzia dakika hii, come forth in the name of the Lord, come forth in the name of the Lord, come forth in the name of the Lord, come forth in the name of the Lord. Shalakata ramana masela labo rakasala baba zina baboze reketa ramasala baba zandela ratakata ramana masala baboza. Makasala baba zandara barabaze rekakata ramana mashala babaza. Bwana Yesu, kile ambacho umeniwekea, kile ambacho umenikusudia, nakipokea katika ukamilifu, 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 nakipokea katika ukamilifu. Makosila la bogandere baboza rapapa sakara mazanda rababoza repakata ramasala babozanda. Oh my God, I thank you and I give you glory because you are worthy. Tunapo malizia ombi lile, 1 Corinthians chapter 2 verse number 9, Biblia sema kwamba mambo ambao macho hayajawahi ona, masikio hayajawahi kusikia, wala akili ya mtu ikayafahamu, ndio mambo Mungu amewawekea wampendao wanaomtumikia. Kuna mambo hujaona, kuna mambo hujasikia. Wapendwa, nataka sasa uachilie vitu zile zimefichwa. Kuna mahali neno linasema katika Isaya ya kwamba na utajiri uliofichwa nitamfichulia, Isaiah 45. Akasema nitamfichulia Cyrus utajiri ambao umefichwa. Nataka vitu zile hauwezi ona kwa sababu ya limitation yako, vitu zile hauwezi ona, hauwezi fikiria kwa sababu ya limitation yako. Nataka uambie Mungu, zile vitu umeniwekea na mimi siwezi kuziona, siwezi kuzifikiria, release them now. Somebody get down into prayer. Release them now, release them now, release them now. Ziachirie katika jina la Yesu Kristo. Vitu hizo ambazo zimewekwa, vitu hizo ambazo zimenenwa, vitu hizo ambazo zilisemekana ni zako, natangaza ya kwamba zianze kufika. Vitu hivyo ambavyo pingu iliumba ikasema ya kwamba ni vyako, vitu hivyo ambavyo pingu iliweka ikasema ni vyako, natangaza siku ya leo, let them come in the name of the Lord. Let them come in full measure. Let them come in full measure. For it is your time to receive. It is your time to receive. It is your time to receive. In the name of Jesus Christ. Rekasala baganda. Ramasala bazanda. Hata wewe uliye nyumbani endelea kufungulisha hicho ambacho kimewekwa. Endelea kuachilia hicho ambacho kimewekwa. Endelea kuachilia hicho ambacho Bwana alisema. Endelea kufichua hicho ambacho kilikuwa kimefichwa. Everywhere in the darkness, I command you, pop up. Pop out in the name of the Lord. Pop up in the name of the Lord. Be released in the name of the Lord. Be released in the name of the Lord. Be released in the name of the Lord. Lamashala katarababo. I bless my days with wealth. I bless my days with favor. I bless my days with increase. Na achilia utajiri wangu ambao umewekwa na Mungu. Utajiri wa kiroho, utajiri wa kimaisha, utajiri wa kifedha, utajiri wa moyoni, utajiri wa kimawazo. Na achilia leo, na achilia leo. In the mighty name of the Lord. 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 Rama Sakaganda. Rama Sokabaganda. Rama
sekabayanda ramo sala kanderebo ratekela gandarabo rakatila la makataraba ramasela la kotaraba nikufahamu Bwana wewe mwenye kutenda. Fungua bingu zako, wacha bingu zimwage kile zimeshikilia, wacha bingu zimwage kile zimeshikilia, wacha bingu zifichue kile ambacho zimeweka, kile ambacho zimeweka, kile ambacho kimefunikiwa na mawingu meusi. Natangaza kifichuliwe, natangaza kiachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Rakasala bazanda rababaza reka katorobo sali bazanda lomatala katara bazanda raneketela mayoka baganda rano soli makatara bazanda. Fungulia utajiri wako milango, fungulia utajiri wako njia, utajiri huo ambao hauwezi kuona wa kiroho, wa kimwili, wa kimaisha, fungulia njia katika jina la Yesu. Makatela la kotalibo zandela Kasala bazanda rababo rakatela la makata ramaza rama katrobo salibo zandela rametena kata ramasi karabo gandela ramiota kata ramasela la kotaya rakasila la kotali botenda rababo zaida wewe ni Mungu unayefanya mambo haya, unayatenda kwa kiwango cha ajabu, unayatenda katika njia isiyo ya kawaida. Bwana nakupea sifa, Bwana nakupea utukufu, kwa maana wastahili, wastahili wewe Bwana. Makasalabazo, simama kwa miguu yako. Tunapofanya this declaration together, oh ramasala katere babo zande, inua mkono wako, sema pamoja nami, ewe Bwana, wewe Mungu unijuae, unayejua maisha yangu, macho yangu yameona katika rohoni mambo yale natamani, mambo yale umenipatia, na mengine siwezi yaona kwa sababu ya udhaifu wangu, lakini natangaza leo kwa imani, natembelea mambo yale umeniwekea, inchi ile umenipea, urithi ambao umeniwekea, na natangaza kwa jina la Yesu, hayo ambao nimeyaona, nimeyapokea, nimeyashika, nimeyamiliki katika jina la Yesu. Yale ambao yamefichwa, natangaza ya kwamba bado ni yangu, maana umenipea kulingana na neno lako. Natangaza kuanzia leo, mipaka yangu inafika kule ambako maono yangu yamefika. Mipaka yangu ya mashariki inaenda mpaka baharini. Mipaka yangu ya magharibi inaenda mpaka milimani. Mipaka yangu ya kusini inafika milimani ambayo umenipea. Mipaka yangu ya kusini inafika kule nimewekewa katika jina la Yesu. Natangaza leo na naandika rohoni, manyumba yangu, mashamba yangu, mali zangu, magari yangu, vitu vya nyumba, na hata utajiri wako, visima ambavyo sikuchimba, na nchi ambayo sikujenga, manyumba ambayo sikujenga, visima ambavyo sikuchimba, mashamba ambayo sikupanda, natangaza ndiyo miliki yangu katika jina la Yesu. Nitakula na kushiba, nitatembelea katika utukufu, kwa maana mwaka huu ni mwaka wangu wa kuona matendo ya Bwana. Na hayo ambao nimetamka, nimepewa na nimeyapokea kulingana na neno la Bwana. Katika jina la Yesu nimeomba na kutamka
na kupokea na kumiliki kwa jina la Yesu. Amen. Kwa Bwana sifa na shangwe katika nyumba yake. Katika jina la Yesu. Kwa Bwana sifa za kutosha katika nyumba yake. Kwa Bwana sifa na utukufu. Tuasema wastahili. Tuasema pokea heshima. Haleluya. Haleluya. Tembea kidogo kwa imani, yambie nchi wewe ni shahidi. Ya kwamba nimepokea. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na leo ni watume kama vile huwa na watuma. Kinenea hiyo njia ya kwenu. Uiambie hata wewe shahidi, maisha yangu imebadilika. Ukifika kwako nimeambia, nimekuambia fungulia milango. Umfungulie Mungu wa matendo. Mwambie Mungu karibu. Tutangulie katika hii nyumba kuanzia sasa. Haleluya. Na pia unapofika kwako nataka ufungulie baraka. Baraka zile ni zako, zifungulie milango. Wacha baraka zikuje zikufukuze mahali unakaa. Unajua kuna vitu ukipokea lazima uhame, lazima uende, lazima uanze kufanya mambo tofauti. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa sababu umebarikiwa. Mungu awabariki. Tutamalizia ibada yetu pale, wale ambao ni wahusika wenzetu katika mtandao, tunakukaribisha katika ibada ya kesho. Tutakuwa hapa na nafasi. We are making a covenant with the God. In the second service in particular, tutakuwa tunaingia katika agano na Mungu. Na kwa wale ambao unakuja uje ukiwa tayari, tutakula meza ya Bwana pamoja, meza ya agano na Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo jiandae as we covenant for the new year. Mwaka huu ni mwaka wa baraka. Mwaka huu ni mwaka wa ushindi. Kwa hivyo kama umebarikiwa na kama Mungu amekutenda mazuri, ambia mtu ya kwamba kesho ni siku kubwa ili tupate kubariki. Tunawaaga wale ambao mko kwenye mtandao, na kama unataka kuhusika nasi wakati tunapojipanga na kutoa matoleo yetu mbele za Bwana, nataka tujipange mbele zake Mungu, maana tuna uhakika kwamba Mungu atatubariki. Praise the name of the Lord. Let us pray for our offering. Tupatie watu nafasi, hata walio mtandaoni, kama ungetaka kutoa, tunapoomba unaweza jipanga 0719727770. You can give your offering ile umepewa. Na si lazima utume sadaka kubwa, unaweza tuma ndogo kwa sababu uko na ndogo, kile umepewa na Mungu. Na wala nyingi, tuma nyingi kama vile umebarikiwa na Bwana, maana ndio principle ya kutoa. Na tuombe. Bwana, tubariki matoleo yetu mbele zako kama vile umetutendea, kama vile umetunenea. Na sisi tuaja sio mikono mitupu, tuaja na zaka zetu na sadaka zetu mbele zako tukisema uinuliwe, kwa sababu wewe ndiye mpaji na mwenye kutubariki. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. So give your offering. Those sending online, again the number is 0719727770. The Lord be together with you. See you tomorrow. Shalom.